Unaneema ya Mungu usikubali kufa kiroho. Umepata kitu cha chamu, usikubali kufa kiroho kwa sababu ya mambo ya dunia haya. Usikubali kufa kiroho kwa sababu ya wanaume walioko duniani, kwa sababu ya wanawake walioko duniani, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya chochote. Usikubali kufa kiroho, usikubali kufa kiroho kwa sababu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu ya kecheli za usiomjua Mungu, kwa sababu ya chochote. Usikubali kufa kiroho. Yaimarishe yanayoelekea kufa, yaimarishe yanayopata udhaifu, yaimarishe hayo. Lakini Yesu wetu yuko katikati, kama alivyozungumza mfalme Danielo, huyu ni Mungu mwenyezi, ufalme wake hauharibiki. Anasema yeye ndiye anayeokoa na kuponya. Huyu ni Mungu atuponyaye. Upendo wa Yesu asifiwe. Lakini sipate nafasi ya kuweka mkono wakati nafanya maombi haya, nataka wewe mwenyewe, kama unaona kuna hatari ya kifo cha kiroho, weka mikono yako kifuani. Lakini kama una chama yote inakuumiza, iwe magonjwa, iwe pito, iwe chochote, kama kuna mahali pa kuuma, weka mkono wako hapo, weka mkono wako hapa baba naomba. Na kama sio wewe, yuko ndugu yako na yeye, mwekee hapo, mwekee hapa. Yesu mpende machamo aliyepelekea vitambaa, vitambaa vya vikaleta uzima kwa watu. Ndiye Yesu huyu huyu, ndiye Yesu aponyaye huyu huyu, ndiye Yesu afunguaye huyu huyu, ndiye Yesu aletaye majibu huyu huyu. Na mimi amenisemesha Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, nasema Roho Mtakatifu ulinisemesha, najua ulikuwa na kusudi ya kanisa, labda yuko mtu katikati yetu, napokea uzima sasa, afunguliwe sasa, iwe ndio mwisho ya tamu yako. Leo mwamini Mungu hivyo. Hata kina Petro walipokuwepo, sio wote waliona wanafaa, hata kina Paulo ndio bado alikuwa na mwoji, naye ni mtume huyu, waliona kama sio mwenyewe, lakini leo nikwambia na mimi leo ndio mwenyewe kwa siku hii ya madhabahu, ndiye mwenyewe na mhubiri Yesu. Wewe zina injili ya Yeshua, ina injili ya straight, inaleta Yesu maishani mwako, inaleta uzima wa kiroho, inaleta afya ya kiroho. Kama kiroho iko kwa shako chana wa leo, pole, nguvu ya Mungu ikuchie, uwezo wa Mungu ukuchie, uwezo wa Mungu ukuchie, nguvu ya Mungu ikuchie, nguvu ya Mungu ikukuse, nguvu ya Mungu ikufukue, nguvu ya Mungu ikupenye, nguvu ya Mungu ikuache huru, usiwe na msiba huo tena, usiwe na mateso. Ya kasakabishi, ya kulugoritusha kabi, ya pingisha kana fuko, ya kulukuroli ya kashata, ya nana kafaka sekepo, ya mburungo shani ya sata, ya gabani kashere. Yes! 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 Nilikufanya ufe msalabani, hukuangalia gharama, uliangalia matunda, hukuangalia maumivu, uliangalia furaha ya mwanadamu, kuumia kwako kuhuzumua, lakini uliangalia furaha ya mwanadamu, atafurahiaje kazi yangu, niwe mokaji tamu yale, niwe mokoli ya peshe, niwe mokoli ya pota siko, liangalaka shakapo, liapashara po, liangalaka Yesu. Kila aliyeshika tumbo afunguliwe, aliyeshika kifua afunguliwe, aliyeshika koo afunguliwe, aliyeshika kichwa afunguliwe, aliye na shida kwenye mapafu leo aende sana kabisa, aliyemanasakapo, aliyemana matumbo, aliye na kichwa kinauma, akitikise sasa, kimetoweka, maana Yesu yupo. Yesu yupo, akuache huru sasa, akuache huru.
nafasi ya wewe unaweza kuomba wakati mimi naomba na wewe